Karibu sana katika channel yetu, karibu katika wasaa mwingine tena, na hii ni mechi ya Sporting CP pamoja na Rio Ave kule Portugal, ikiwa ni liga Portugal round 1 ambayo inaendelea sasa hivi. Na tuweza kuona goli la kwanza limepatikana dakika sita na mchezaji Pedro Gonçalves ambao amefunga kutoka Sporting CP. Na utaweza kuona ball position wanaongoza Sporting CP, goal attempts wanaongoza Sporting CP, ni bado mapema kabisa. Huku kona wakiwa na kona moja. Kumbuka hii ni Portugal Liga round 1. Na kwa sasa Sporting CP anaongoza kwa pointi 3 kwa matokeo ambayo ameyapata. Tarajie mengi katika mechi hii mwanzo mwisho. Ili mradi kuendelea kupata update kama hizi, basi unaweza ukasubscribe au kugusa na button, na maana yake nitapoweka video, basi utakuwa ni mtu wa kwanza ambaye atapata video zetu kila siku. Lakini pia katika channel tutapata matukio mbalimbali kutoka kule Ujerumani, Bundesliga, Italia, Serie A, Ufaransa, Ligue 1, Hispania, La Liga. Utaweza kupata habari kupitia channel hii. Subscribe, comment, like.